mgombea urais ambaye anatambulika rasmi ni yule ambaye ameteuliwa na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa, na baada ya kuteuliwa akawa amepitishwa na tume ya uchaguzi kuwa huyo ana sifa zote za kugombea urais. Lakini pia baada ya kwamba chama cha siasa kimemteua na siku ya uteuzi mathalan kwa uchaguzi wa 2015 itakuwa ni tarehe 21 Agosti. Sasa kwa hali ilivyo kwa kawaida ilikuwa kwa miaka ya nyuma wagombea wa urais walikuwa wanapewa alau siku 70 za campaign, lakini kwa nchi ni kubwa. Nchi hii ni kubwa, kwa siku 70 zinakuwa hazitoshi kuweza kuendea maeneo yote ya nchi na kuweza kuwaeleza wananchi na wakaweza kuelewa kwamba wewe unasimamia mambo gani kwa kila eneo ambalo linalohusika. Na mwaka huu siku za kampeni zimepunguzwa. Maki kampeni inaanza tarehe 22 Agosti na uchaguzi mkuu unapaswa kufanyika tarehe 25 Oktoba. Kwa hiyo siku za kampeni ni kama Septemba 38 alafu siku zingine 25 za 24 za mwezi wa Oktoba. Kwa hiyo unakuwa na kampeni ya siku kama 64 65 hivi kwa nchi nzima ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni chini ya siku 70. Kwa hiyo safari hii itakuwa ngumu zaidi kuweza kutembelea Tanzania bara yote na kutembelea Zanzibar na kuwaeleza wananchi mambo ambayo unayosimamia. Mimi kitegemea kwamba alau tungeweza kuwa na muda wa kampeni wa miezi mitatu katika swala hili la urais, kusudi rais aweze kupata fursa ya kuzungukia maeneo mengi zaidi.